ukumbi wa Bomas. Naye mgombea urais wa chama cha Third Way Alliance, Daktari Ekuru Aukot, pia ameelezea shaka na matokeo ya awali yaliyotoka kwenye tume ya uchaguzi, akielezea wasiwasi na kukosa kutumia kwa fomu 34A kwenye kujumlisha matokeo ya urais. Hebu sasa tumsikize. There is indeed a problem with the transmission of the results. That nobody is denying. And the reason there is a problem with the transmission of the results is because what I think we've been fed since yesterday is not being backed by the relevant forms